Kauli ambazo zimeendelea kutolewa na viongozi wa serikali kuhusiana na maandamano ambayo yametangazwa mara nyingi katika mitandao ya kijamii kwamba yataenda kufanyika mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026 zimeendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzua taharuki na kuongeza hofu miongoni mwa wananchi baada ya viongozi mbalimbali kuwa tumeweza kuona wakitoa kauli zao za vitisho kwa wananchi kuhusiana na maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Lakini tunakumbuka kwamba tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 yalifanyika maandamano ambayo yalipelekea vifo vya Watanzania wengi, na kwa sasa tunaona vitisho ambavyo vilitolewa na viongozi wa serikali kipindi cha maandamano ya tarehe 29, na vitisho hivyo hivyo vinatolewa tena katika maandamano haya yanayokuja ya tarehe 7 mwezi wa 7. Tumeweza kusikia viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akisema kwamba watatumia nguvu ambayo haijawahi kutumika hapo awali kuweza kulinda amani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tukaja kusikia kauli ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe, hapa tukimzungumzia DC. Huyu ni DC wa Kisarawe, hapa tukimzungumzia Bwana Magoti. Yeye anasema kwamba tarehe 7 wakija tutapiga kitu kinaitwa Kosovo, atucheki na mtu yoyote. Lakini pia kuna kauli ambayo ameweza kuitoa mzee Wasira. Yeye anasema kwamba anataka Watanzania wasiogope kusema, yani kwamba Watanzania waseme. Lakini kuna kauli nyingine hapa imekuja kutolewa na huyu Ali Hapi. Yeye amesema kwamba tufanye maridhiano, tusisubiri wa Ulaya, na hii imekuja kutoka baada ya bunge la Ulaya kukaa na kuweza kuzuia misaada ya euro milioni 156 kwa ajili ya Tanzania, na hii ni baada ya kuwa wamejiridhisha na yale yaliweza kutokea mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 na siku zilizofuata. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mambo yalikuwa kama hivyo, na hapa tulikuja kuona Askofu Benson Bagonza, yeye alikuja kuandika kitu kilichoshangaza watu wengi kuhusiana na mambo haya yanayoendelea kwa sasa. Sasa Askofu Benson Bagonza yeye alisema kwamba tuna msiba usiokuwa na mwili wa marehemu. Akasema kwamba mimi ni tunda la azimio la Arusha chini ya baba wa taifa. Kupitia azimio hilo tulijenga taifa kwa sera ya ujamaa na kujitegemea. Ujamaa ulishindwa, lakini katika kujitegemea tulipiga hatua kubwa. Natetea hoja yangu. Sasa katika kutetea hoja yake ametoa pointi 10 hapa. Pointi ya kwanza anasema kwamba tulijitegemea kifikra na kujenga kizazi jeuri kilichokuwa tayari kufa na tai shingoni. Tukasema kwamba fedha si msingi wa maendeleo. Kujitegemea huanza na fikra na kuimarisha kujiamini. Hiyo ni pointi yake ya kwanza ya kujitetea kwamba yeye ni tunda la azimio la Arusha chini ya baba wa taifa kupitia azimio hilo, ambapo waliweza kujenga taifa kwa sera ya ujamaa na kujitegemea. Lakini ujamaa ukashindwa, lakini kujitegemea walipiga hatua kubwa sana. Sasa katika pointi yake ya pili ya kujitetea amesema kwamba hatukuwekewa masharti ili tuweze kupata fedha, bali sisi tuliweka masharti ya kuweza kupokea fedha. Rekodi yetu ya kuthamini utu na kutetea haki viliwafanya mabeberu wakose hoja, tukavumiliwa. Hoja yake ya tatu akasema kwamba maadui zetu walikuwa mabeberu. Hivi sasa wananchi ndio maadui wa kutishwa, kupotezwa, kupigwa, kushikiwa silaha na kusagwa. Mabeberu ni waheshimiwa tusioweza kuwaambia ukweli bali kuwadanganya. Lakini katika pointi yake ya 4
askofu anatuambia kwamba tulipotishwa na mabeberu, tuliandamana bila kushawishiwa. Tulifundishwa uzuri wa maandamano, sasa tunafundishwa ubaya wa maandamano. Lakini katika pointi yake ya 5 anasema kwamba tuliandamana kupinga ubaya au kuunga mkono msimamo mzuri. Hivi sasa wanaoandamana mioyoni ni wengi kuliko wanaoandamana barabarani. Wote wanapinga mambo yale yale ila hawaambiani. Lakini katika pointi yake ya 6 anasema kwamba nimepitia masharti ya Washington na Brussels nikashangaa. Yote yamo ndani ya katiba yetu. Sote tumeshindwa kuyasimamia. Vyama vya siasa, bunge letu na mahakama zetu wako wapi mpaka vilanja watoke nje kutufundisha utu, haki na utawala bora? Ni msiba. Lakini katika pointi ya 7 akasema kwamba kama tunanyimwa fedha kwa kukiuka katiba yetu na utawala bora, je, itakuwaje watakapotuwekea masharti ya kwao yenye sura ya dini, ndoa, familia na kadhalika? Hayo ni mambo ambayo anayouliza Askofu Benson Bagonza. Lakini katika pointi yake ya 8 akasema kwamba tatizo letu kuu ni kujifanya hakuna tatizo. Tunajiambia heti muungano uko imara, mauaji hayakutokea, utekaji haupo, ni propaganda tu. Hatuna utegemezi bali ushirikiano. Rushwa haipo, ni kelele za wapinzani na wivu wa kutopangwa jikoni. Na tunaamini tuko vizuri katika diplomasia na uchumi wetu ni bora barani Afrika. Kweli huku sio kurogwa, ni kujiroga. Hiyo ni pointi ya 8. Lakini katika pointi ya 9 akasema kwamba nina neno kwa CCM, Chadema na serikali. CCM mlivipongeza vyombo vyetu vilivyoleta mkwamo huu. Na shauri mkae kimya, msubiri maridhiano. Chadema, katiba mpya itapatikanaje bila ukweli, uwajibikaji na maridhiano? Tamaa ya katiba mpya imekuwa kubwa kuliko ya fisi. Msijipunje. Lakini akamalizia kutoa ushauri kwa serikali hapa, akasema kwamba serikali, acheni kulilia fedha za mabeberu. Tumepoteza jina jema na sifa kila kona. Fedha zitarudi tukisafisha jina. Mnachelewesha maridhiano kwa kuendekeza uongo na propaganda. Watu waliuawa wa kujinyonga. Uchaguzi ulichafuliwa na kukosa viwango. Achana na wanaharakati, kwa sababu hata nyinyi ni wanaharakati wa aina nyingine. Wajibika au wajibishaneni, tusonge mbele. Hiyo ni pointi ya 9 ambapo aliwashauri CCM, Chadema na serikali. Sasa katika pointi ya 10, hii ndiyo funga kazi. Akasema kwamba hatujamaliza madhara ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Kuna madhara mengine yanakuja au yanazungumzwa kuhusu maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Inazungumzwa sana. Apatikane mtu anayeamini bunduki aileti amani, atukumbushe. Ndimi za viongozi ziache kuanika ushuhuda wa nia ovu ya kuweza kupasua vichwa vya wananchi. Kaeni myajenge, sio kudanganyana. Washington na Brussels wametutikisa. Je, the huge wakitukumbuka itakuwaje? Sasa hii the huge ni ile mahakama ya uhalifu wa kivita ambayo huwa inakamata viongozi ambao wanakiuka haki za binadamu, kwa sababu hii kesi kwa sasa inasemekana hipo katika mahakama hiyo ya ICC, yani International Criminal Court.
Akamalizia kwa kusema kwamba Mjaruo anatukumbusha kwamba kioo akidanganyi. Mwisho wa kunukuu kile ambacho Askofu Benson Bagonza alikuwa anakisema. Sasa twende moja kwa moja tukasikilize maoni ya baadhi ya wadau waliweza kuyatoa kuhusiana na haya ambayo ameweza kuyasema Askofu Benson Bagonza. Tutaanza na Ezekiel anasema kwamba kama mzalendo ningekuwa. Sasa huyu ni Ezekiel yeye anatuambia kwamba kama mzalendo ningekuwa serikali nisingetumia nguvu kuzuia maandamano, ningeyachukua na kuyahiba, yani hijack kimkakati. Maandamano ni haki ya kikatiba na historia inaonyesha kuwa kuyazuia kwa nguvu ndiko kunakoleta maafa, uharibifu na kupoteza sifa ya taifa letu nje ya nchi. Badala ya kuyaona kama uadui, serikali ingepaswa kuyasimamia, kuyaratibu na kuyaboresha ili yafanyike kwa tija na amani. Sababu ni rahisi. Mambo wanayoyadai waandamanaji kama vile utawala bora, haki na uwajibikaji ni mambo yale yale ambayo rais ameshayapigia debe, yamo ndani ya ilani ya CCM na yamependekezwa na tume mbalimbali za nchi hii. Kwa nini serikali isingejipenyeza na kuongeza ajenda hiyo? Serikali yenyewe ndiyo ingepaswa kuandaa mabango ya kuyafanyia promotion maudhui hayo ya mageuzi na kuweza kutoa ulinzi wa polisi ili kuweza kudhibiti waharibifu. Kwa kufanya hivyo, serikali ingeonekana iko upande wa wananchi, ingepunguza hasira za umma na ingelinda taswira ya nchi kote duniani. Kama Mjaruo anavyoweza kutukumbusha kwamba kioo akidanganyi, ni lazima tujitazame na kubadili mbinu. Amani inalindwa kwa busara, si kwa mtutu. Na hapa sasa Askofu Benson Bagonza akaja kumjibu au akaja kutoa comment na ya kwake kwa huyu bwana Ezekiel Mugishangwe. Bwana Ezekiel Mugishangwe alitoa pointi nzuri sana mpaka Askofu Benson Bagonza akaikubali na kuweza kumwekea vialama vya mkono vya kushukuru na kumpa ile alama ya okay. Na mimi pointi ya bwana Ezekiel nimeikubali na pointi yake iko bumper to bumper. Ni mambo ambayo huwezi kuyasikia popote tofauti na hapa katika mtandao wa Facebook, watu ambapo katika page hii ya Askofu Benson Bagonza, hapa ndipo watu wenye akili na watu wenye busara wanakuja kutoa comment zao. Lakini kuna mtu mwingine hapa, huyu ni Rumuli anasema kwamba mapungufu yote ambayo baba Askofu Bagonza umeyataja yanaweza kurekebishwa pale tu muhusika katika kurekebisha atakuwa yeye mwenyewe, si mnufaika katika maovu yanayotendeka humu nchini. Roho Mtakatifu ananinong'oneza kuwa mtu pekee asimnufaika ni wakili msomi ambaye sasa hana mamlaka yoyote ya kiutawala, yani ni Tundu Antipas Lissu. Sasa huyo akametoa maoni yake, lakini kuna mtu mwingine hapa wa mwisho, na huyu ndiye atakuja kutufungia upande wa comment section, na tutakuachia wewe uweze kutuambia ni kipi ulicho nacho. Huyu ni Chaz anasema kwamba niliwahi kuandika sehemu ya tafakari ya jinsi dhambi moja inapofanywa na inazaa mlolongo wa dhambi nyingine nyingi bila mfanya dhambi kujua ingefika ukubwa huo katika kupambana kuficha dhambi moja. Daudi ambaye amesema ni nabii na mfarume huyu alianza kwa kuchungulia mke wa mtu chooni, akapanga njama, akambaka, akatumia wasiojulikana, akaua. Imagine mkeo anabakwa na wewe unauliwa
na mtawala aliye hapa kuweza kulinda raia na mali zao. Sasa Mungu ni mwingi wa huruma. Alipomtuma Nathanieli kwa Daudi, Ibilisi aliyemwongoza kufanya dhambi akasalimu amri. Mara Daudi akaanza kutafuta upya sura ya Mola wake kwa toba. Daudi hakuendelea kupanga mlolongo wa dhambi nyingine, mfano kumuua Nathanieli ili amwambie ukweli. Hakutumia jela mtu yoyote, alichagua toba. Mnamo Oktoba 29 ni matokeo ya kuweza kujaribu kuficha dhambi kadhaa kwa kuweza kufanya dhambi nyingine. Dola inatumika kuziba dhambi na kuweza kufanya dhambi. Dola inachafuliwa ikachafuka mno tena sana. Hili si swala la vyama vya siasa, bali ni Ibilisi amemkalia Daudi. Bagonza na wengine ni sauti tu za Nathanieli kwa Daudi mfalme mbakaji ili afanye toba. Sasa kama tunachagua kuwa sikio la kufa alisikii dawa, basi tuendelee kushona pale uwaro unapotokea, halafu tujiambie tumepata dawa ya kipindupindu. Mwisho wa kunukuu katika kile ambacho ameweza kukisema Charles. Sasa tuachie maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tukutane wakati mwingine na wasaha mwingine.